hiyo. Lengo lengo hizo kuuza. Lengo ni zinaka na kupata na kwa. Hiyo. Na papa tanai, na papa. Hiyo wewe ndiye na sasa. Imekesha kamba police state. All wana vita shida kwa. Bona vya shida kwa. Demo hizi ni report. Hii phone ya kwanza. One day na time phone ya kwanza. Kwa kama mabishi. Phone yanzia leta after and pass at the bank. Manje naona yale taka ndeke pacha. Kwa fresh mode. Eh, mkasi. Sofe na iponya na wana munga izambu uluka. Ya kwenye. Kwa hivyo.